Kibet, Kipsang is a story about beekeeping as a youth, its challenges, and its opportunities. The story's purpose is to show beekeeping can increase both financial and environmental well-being. The call to action is to ask sponsors to train youth on modern beekeeping methods and export market entry points. Nilikuwa na mtazamio wa kufuatilishia kitu mamangu alikuwa anafanya. Na nilikuwa napenda sana, ningeweza kufanya ukulima. So nilikuwa na challenge kwanza ya kukua na shamba. Haya, hata nikimuomba mzazi shamba, nitapata wapi capital. So, hapo ndo nilikuja, nikajaribu kutafuta wazo nyingine, nitafanya nini ili pia na mimi niweze kujimudu kimaisha, niweze kujitafutia mapato. Ndio maana nilifikiria mambo ya ukulima wa nyuki. Na kuna marafiki zangu ambao wamemaliza shule, tulianza kama tukiwa watatu. Na kuambia after 5.5 months to 6 months, tuliweza kuvuna asali mingi sana. Tumeonelea tuanze kutafuta wahisani, wale ambao watatusaidia na mafunzo zaidi kuhusu nyuki.